mama achukuliwe zile hatua ambazo zinamstahikia. Hapa pasiwe tena sijui ushahidi haujakamilika, sijui kitu gani. Haya mambo yapo na yameonekana. Ukiua kiumbe ambacho hakina hatia, hii kwa kweli kama wilaya kwa kweli kitendo hichi tunakilaani. Kwa sababu viungo vinaonekana viko wazi vimeshaozeana tu. Wamama wasifikirie kwamba serikali hii inaweza kukosa ushahidi. Kwa vyovyote vyombo vipo na taratibu zipo. Ana vituko vyake vya peke yake, ana siri zake. Kwa hivyo niombe tu jamii inobakia hapa sizini. Hilo sitendeo. Tulipokea taarifa ya kuwa kuna huyu bimchanga. Jamii ilimuona akiwa na ujauzito, lakini hafla tu ujauzito ule ulipotea. Kwa hiyo wasamaria mwema ama wasamaria wema walitoa taarifa wilayani. Bahati nzuri tukawasiliana na OCD, lakini kama mkuu wa wilaya niliwahi kufika mapema kuja kumtafuta huyu mama, lakini bahati mbaya mama sikumkuta, na nilimkuta mamake mzazi. Mama mzazi alithibitisha kuwa bimchanga bado anao ujauzito, na alisema hata leo asubuhi wakati wako pamoja alimkuta nalo tumbo. Lakini kama wilaya, kwa sababu wasamaria wema walituthibitishia kwamba huyu mama tayari kesha kujifungua, lakini mtoto haonekani uko wapi. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana jeshi letu la polisi, na wao walifika kwa muda wao. Bahati nzuri wao walimkuta, lakini taratibu nyingine ndo kama mnavyoona tumefika kwa pamoja tukiwa na madaktari na jeshi la polisi kutaka kupata ule ushahidi. Na ushahidi tumeuona kwamba upo, huyu mama amejifungua na mwisho wa siku kiumbe kakizika. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii, kwa sababu mama ni mtu ambaye anajielewa, hapungui miaka 32, 35. Mambo kama haya labda wafanye watoto wadogo, lakini yeye ni mtu mzima mwenye akili yake, anaenda kufanya mambo ambayo haeleweki katika jamii. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii kwamba tushirikiane pale ambapo tunaona mambo maovu yanafanyika, basi tusikae kimya, tusisite kutoa taarifa, tutoe taarifa. Lakini bahati nzuri wilaya tupo active kupitia kamati yetu ya usalama, lakini na jeshi la polisi na wadau wengine wakiwemo daktari, basi tusikae kimya kuona kwamba mambo haya yanaendelea katika jamii zetu, kwa sababu kama leo huyu tungemnyamazia kimya, matokeo kama haya yangeendelea kufanyika siku hadi siku. Kauli ya wilaya ni kwa mama achukuliwe zile hatua ambazo zinamstahikia. Hapa pasiwe tena sijui ushahidi haujakamilika, sijui kitu gani. Haya mambo yapo na yameonekana. Kwa hiyo taratibu za kisheria zifanyike, aweze kuingizwa hatiani. Kwa sababu kukiua kiumbe ambacho hakina hatia, hii kwa kweli kama wilaya kwa kweli kitendo hichi tunakilaani. Lakini chengine cha kusikitisha kwamba ana mama yake, mama mzazi yupo karibu. Kama kajifungua basi alikuwa ampe taarifa mama. Lakini hadi muda huu mama yule hana taarifa ya kuwa huyu kajifungua. Kifupi sisi kama wataalamu tumekuja kwenye eneo la tukio na sehemu imechimbuliwa na tumeona hizo rotten meters. Ya ni mummification zote zimeshakufanyika kuonesha kwamba hii ni maiti na tayari imeshaozeana pale. Kwa kubwa ni hilo, ni kusema kwamba ni kitu ambacho kwa huwezi ukaficha kwamba labda ni vipi. Ni ushahidi uliokuwa unatosheleza, kwa sababu viungo vinaonekana viko wazi vimeshaozeana tu. Kwa hivyo hiki ni kiumbe ambacho kwa kimezikwa na katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo ni kujitahidi, kwa sababu wamama wasifikirie kwamba serikali hii inaweza kukosa ushahidi. Kwa vyovyote vyombo vipo na taratibu zipo. Kwa hivyo tuwashauri tu kwamba hata wakizaliwa watoto kama ni hawako kwenye ndoa, lakini wana taratibu zao. Kwa hivyo si hapa tuna kwa Mungu utakuja taka kujibiwa. Kwa hiyo hizi tabia kuendeleza sio tabia nzuri. Cha kusikitisha, alipoulizwa yeye alikataa, alisema bado yeye si mjanzito na yuko kwenye siku zake. Sasa niseme tu kwamba matokeo haya sio mazuri na ni matokeo mabaya sana. Na kwa bahati mbaya yeye ni mtu mzima. Ingalikuwa kama ni mtoto na ngajua, mimi ningaliwahi kuchukua hatua kabla ya yeye. Lakini mtu mzima ni mtu mzima. Ana vituko vyake vya peke yake, ana siri zake. Kwa hivyo niombe tu jamii inobakia hapa sizini. Hilo sitendo zuri. Inapotokea tatizo kama hilo, tupeane taarifa kwenye vyombo vya habari vyote, ambapo mimi akinipa taarifa na mimi nitatoa taarifa kwa bosi wangu
na yeye atatoa unakohusika ili sheria zichukue mkondo wake. Kama Sheikh Hamie sikuliona zuri lilitokeo, na naomba sheria iweze kuchukua mkondo wake.